kuna aina mbili ya CEO na makampuni mengi yanakufa kwa sababu kuna aina ya CEO ambayo sio sahihi, imekaa muda mrefu kwenye kampuni. Iko hivi, aina ya kwanza ya CEO hii tunaita ni the spark CEO. Aina hii ya CEO ambao wenyewe kampuni imejenga kutoka kwenye story yao, yani yeye ndo founder. Na katika stage za awali za biashara, the spark CEO mara nyingi ni ngumu kuweza kuwa replaced, yani huwezi kumuondoa kwenye biashara yako, kwa sababu bila yeye biashara inakufa papo kwa papo, kwa sababu anahimili uzito mkubwa ambao hakuna mtu anaweza kuubeba, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimeshaonekana, ila anaamini kinawezekana. Na Harvard walifanya utafiti wakaonyesha kwamba makampuni ambayo yanakuwa yameanzishwa na aina hii ya CEO yana uwezo wa kucompete na kufanya vizuri sokoni kuliko hata makampuni makubwa ambayo yana mtiririko mkubwa wa kupata matokeo. Lakini ukweli ni kwamba kitu ambacho kinaanzisha safari huwa hakitengenezi uimara wa safari. Kwa mfano, ile hali yako ya wewe kuwa na instinct nzuri, mimi naendesha biashara kwa machari, I know nikipiga hapa nitapata tu. Hauwezi kuscale hiyo instinct kwa biashara nzima. Pili, ile energy yako ambayo inakupush kuendesha mambo kwa uzito na nguvu, yani mpaka itokee, naamini itakuwa haitengenezi system ya cooperate katika engo zote za biashara. Na uwezi kuweka haso alafu haso zako zikaondoa umuhimu wa kuweka structure kwenye biashara yako, kwa sababu ukishakuwa mkubwa huwa inaangukia kuwa machafuko. Na hii ndio maana inakuja kwenye aina ya pili ya CEO. Hao wenyewe nawaita ni the scaling CEO. Ni CEO ambaye hana muda wala hisia kwenye story ya kampuni imetoka wapi, tunasaidia tunapeleka, no. Hawa ni aina ya CEO ambao they don't care about the origin story, wanajali kuhusu matokeo. Ni watu ambao wanaendesha kwa kuangalia system, kwa kuangalia data, kwa kuangalia stability. System ni nani anafanya nini na nini kinapita wapi na kwa nini kinafanyika. Data, Januari umefanya nini, February umefanya nini, wiki hii umefanya nini, leo umefanya nini, nini kinatakiwa kuongezeka, nini kinatakiwa kipunguzwe, nini kinatakiwa kikatike. Namba 3, wanaridhai kwenye repeatability, uwezo wa kujirudia uendeshaji wa jambo, na governance na utawala. Wanaibadilisha idea iliyopo kuwa mashine na wanatengeneza kipato cha kudumu endelevu cha uhakika. Kwenye biashara, aina ya kwanza ya CEO ndo anayeanzisha safari, lakini anayefikisha safari hii nchi ya ahadi ni CEO wa pili. Na ukiwa kama founder mwenye akili timamu, option ya kwanza ni ubadilike kutoka kuwa huyu founder ambaye anaanzisha biashara kwa kutumia machale, kutumia hisia, kuja kuwa CEO wa pili. Au option namba 2, ukishaona biashara yako imesimama, ukitaka ikue, inabidi uachie ngazi, umwache CEO atakaye kuwa the scale CEO, kuendeleza gurudumu kufika sehemu utakapokuwa unataka kampuni yako ifike. Unataka kujiuliza, sasa hivi mimi kampuni yangu ipo kwenye stage ipi? Ipo kwenye stage ya spark CEO ama umeshavuka upo kwenye stage ya scalable CEO? So ukihitaji msaada wangu juu ya namna gani kwanza kubadilisha biashara yako kuwa kampuni, pili kuifanya hiyo kampuni yako kukusaidia kufanya access kwamba kampuni yako ipo kwenye stage ipi, ya kwanza ama ya pili, na namna gani ya kuweza kubadilika kutoka kwenye moja kwa nyingine, ama kuanza kuwa na miliki kampuni, comment neno kampuni, nitakufikia DM kwako sasa hivi na tutaweza kuzungumza. Ukiona mambo ni mengi sana na muda utoshi, hapo chini kwenye caption kuna namba ya simu, piga, utanifikia mimi mwenyewe na nitakusaidia.